hajakuwa na kikao kizuri. Kama ingekuwa serikali wanakubali hao wanaokoma wakae wasikizane. Yenyewe mtoto na baba hata wapitanaje kuna siku watasikizana kwa mambo inayowastahili kama wenye boma. Hii mgomo imeleta madhara. Hapa tuna madispensary ndio uenda mwisho. Lakini ukiwa na magonjwa yale sugu kuna hatari mbele yetu. Kwa maana uwezi kwenda kwa hospitali hasa hizi referral upate mtu ama daktari ya kuhudumia kwa vile anahitaji. Otherwise naomba serikali na kiongozi wa madaktari wawe na kikao direct. Sasa kama hao madaktari wataenda mgomo, inaonyesha sisi pia maisha yetu inaenda kuzikwa. Kwa ajili hakuna huduma tutapata pale pengine, sisi ambaye tunalala bila pesa mfukoni, ndio tunategemea tu msaada kutoka kwa hospitali za serikali. Nurses wameokoa maisha ya watu Kenya mzima. Mtu anapata ajali ya pikipiki, anaenda kwa hospitali nurse anamtibu. Mtu anakuwa na malaria, anaenda kwa hospitali nurse anamtibu. Sasa tunataka madaktari wakue na ule utu wa binadamu. Kwa hivyo kama kuna mtu kama Ukwemba anasema ya kwamba wafutilie nurse zino ni kwa sababu hajaenda mkomo, mwambie sisi tumefurahi kwamba Nurses Union imesaidia watu wetu maskini wachakufa kwa sababu anaendelea kutipiwa kwa mahospitali. Jinsi walimu walikuwa werevu na wakisha kuwa tumeweka Teacher Service Commission kwa katiba. Yes. Pia wahudumu wa afya wawe na commission yao ambayo itazingatia maslahi yao across the country so that tuepukane na migomo hizi ndogondogo tunaona. Hawa nurses kwanza ndio first aiders wetu. Ukienda hata hospitali kabla ufikie wewe daktari mwenye labda anataka malipo ya juu, nurse ametangulia kukuhudumia. Nurses wanajua, wana ule utu wa ndani wa kujua ya kwamba binadamu anafaa kuhudumiwa. Kwanza ninaomba Mheshimiwa Samoei Ruto, hao nurses waongezwe mshahara mwingi. Kati mtu apati kitu ambacho anataka, ni lazima akuje. Na hii ni Kenya. Hakuna serikali ambayo haijui mambo ya mgomo. Daktari wana haki ya kugoma, nurses wana haki ya kugoma, wanataka haki yao.